sisi tuendelea kujiuliza, na sisi tuendelea kuuliza Wakenya na watu wa ulimwengu kote, ulimwengu kote tunawauliza, ulimwengu kote, nyinyi mwachua hii maneno mnatuambia ati Yesu Kristo mwana wa Mungu ati amesaliwa 25 Disemba. Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu Kristo mwana wa Mungu anasaliwa kila 25 Disemba. Tunaona mandugu sengi, tunaona watu wengine wanatuambia ati anasaliwa saa 6 ya usiku. Saa 6 ya usiku, na ilali tuwajua ya kwamba Yesu mwana wa Mungu akuchua hata siku. Wewe Muafrika, wewe mtu wa ulimwengu unatuambia ati Yesu mwana wa Mungu ati amesaliwa 25 Disemba. Na tukikuuliza swali, tuonyeshe fasesi moja kutoka mwanzo mpaka umalizie Revelation huko. Otuambie ni fasesi gani inatuonyesha ya kwamba Yesu mwana wa Mungu amesaliwa 25 Disemba. Hauna hii akili kabisa. Ndio tunaona watu wengi wanachinja mbuzi, si mapenzi ya Mungu. Ndio tunaona watu wengi wanachinja kuku, si mapenzi ya Mungu. Ndio tunaona watu wanakula kuku, iye kwangi mapenzi ya Mungu. Mungu alikuwa anataka viumbe vyake vikae kutuangalie maridadi, lakini sio kuchinja kuku ama ng'ombe kuweka chini. Wakenya wengi tukiwaelezea hawaelewi. Wakenya wengi tukijaribu kuwaambia hawaelewi. Wakenya wengi na hawataelewa na watu wa ulimwengu kote. Kwa maana hii kitu ilipandwa kitambo. Na wale watu tulikuwa tunaita Roman Church ama Roman Empire, ndio Roman Church wakati huo ndio walikuwa. Mimi nikupe fasi moja peke yake na hakuna mtu mwingine ataenda kukuambia. Hakuna